Mtu afoto hapo ipo kuna mchezo. Chapa tu nyonyo. Mashindo wa foto kuna kadi. Kwaya na wenye wanakuja kufunga kamba ya baba yetu. Ninasema ninamrudishia shukrani kubwa sana. Hatukuwa na nguvu, singeweza kusimama hapa. Ningekuwa nilikuwa nimeelekea, lakini naona nimepata nguvu. Yote imeongelewa. Mmeyasikia. Kwangu tu ni maombi. Mtuombee sana. Kwa majina ni Lena Adwala.